mtu wa kura wa kushughulisha kura. Uko na kura ya kushagua? Na kura, na kura. Si hivyo, wewe hujachukua kura, niko hapa na kushughulisha. Unaitwa nani? Uko na ID? Yeah? Mimi kazi yangu ni kukaa hapa na lala na nirudi mtalipo jioni. Nasitia kushughulisha kura. Kura imebakisha siku ngapi? Kisha sijui. Mnafanya nini? Mimi napenda sana kukimbilia deadline, mnatupea stress. Unataka uchukue kura saa hii. Nitakuta siku ya mwisho. Kura moja. Uko ikapi ID? Kwa hiyo kitu yako uchukue ID hapa. Kaa hapa uchukue kura hapa. Na nisumbua na nikakula. Unajua nyinyi mnapenda sana kutusumbua sana hapa. Naenda. Acha nione hizi majina zako hapa. Naenda. Niko register. Siku shida hapa. Kaa hapa. Naenda. Unafaa Kenyans mnakoga mnasumbua watu sana. Majina yako? Unaitwa nani? Nakula. Mshine. Mimi napenda sana kuzumbua watu hapa. Unapona unachukua kura. Ushague watu. Nitakuja siku ya mwisho. Siku kuja siku ya mwisho mnatupia pressure hapa, mnatupia stress. Sai nalala. Unalala? Nalala hapa sai ya jua. Hakuna mtu akuja nini? Watu hawakuji kuchukua kura. Hawana kura. Umekula chakula? Sikuna kitu. Shika maembe. Si mambo ya maembe hapa, ni mambo ya kufanya kazi na kuchukua kura. Kesho ukuje hapa ni kushughulisha kura. Ama iko hapo ID. Ushere ule kosa mchezo. Ushinde hapo ukisumbua. Lazima mfuasiwe vitu ndio mfanye. Nie. Adika haraka, unanichelewesha. Nitakuja hiyo siku nyingine. Si ushinde hapa ukisubua watu. Kama ni kuchukua kura, unachukua kura unaenda kwenye unaenda. Si kushinda unashinda mimi. Nikitupia stress, pressure, mnasikia siku za mwisho, wakati wa deadline. Mimi hakuna. Hata, hata nitaenda.